Your Excellency, I cannot sit here and purport to give you advice, lakini this issue of fake certificates, I think it's a quick win for us. I think it's a quick win, Your Excellency. If we make a decision to get rid of all the fellows and characters with fake certificates, probably we could knock 10,000 people from the wage bill and recover a billion or two. But Your Excellency, hiyo kibarua ni ngumu. Sijui utaanzia wapi kwa sababu sioni mtu mwingine akiwezana naye. It requires a decision at your level. And I don't know who will help you. Because unajua ni mtu wangu, lazima nikwambie ukweli. Watu wengi wako kwa serikali, wengine magavana, wengine heads of department, wengine wamekaa huku, wengine wamekaa na wewe hapa. Makaratasi yao iko dosari. So you will have to make a decision. Na sijui nani atakusaidia. Maybe Musalia ataweza, because nilimuona ADD pale akisoma. Hata mimi nilikuwa pale.